Baba Loiruk. Yes, Musalaiza. Baraka Filippo. Osinigi voice. Toma figa kusini. Olombo obisha negere ya imia dendo yom. Dori njaro ragebu meni nelundoro. Tinaro duwa jiranga inairo nebayang. Tinaro duwa lori banari aji Yusufu. Halaba limpa. Lakini niwakaribisha kwa YouTube za ndugu zangu kina Baraka Filippo, kina Musa Music, waimbaji wa nyimbo za injili, kina Voice Usiligi Voice, kina Thomas Nyangusi hapo na wengineo. Lakini mimi sahi bado sijaweka, lakini ni kwa barabara ni kuweka YouTube. Na Mungu awabariki sana. Hapo tulikuwa kwa usinduzi wa ndugu yetu, tumeona mkono wa Mungu kweli imetusaidia. Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 10 Saturday 2023. Mungu awabariki sana, nawapenda kwa moyo wangu wote. Asanteni sana ndugu zetu.